Ili usipitwe na matukio mbalimbali na wewe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Miongoni mwa wachezaji ambao klabu ya Simba ilikuwa ikiwahitaji katika dirisha dogo, huwezi kuacha kumtaja mchezaji Feisal ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Yanga. Tunafahamu Feisal pamoja na klabu ya Yanga waliweza kuingia katika mgogoro mzito mpaka kupelekana TFF kwa malalamiko ya kwamba Feisal ameweza kuvunja mkataba bila kufuata taratibu za kimkataba ambavyo zilikuwa zikimtaka. Lakini tunakumbuka mchezaji Feisal aliweza kulipa shilingi milioni 112 kwa ajili ya kuvunja mkataba, lakini Yanga walisema kwamba hawakushirikishwa, hivyo basi waliweza kusema kwamba mkataba huo haujavunjwa mpaka sasa, na TFF ikaamua na kusema kwamba mchezaji huyo bado ni mali halali ya klabu ya Yanga. Sasa leo hii mchezaji Feisal ameweza kumshukuru Mo Dewji ambaye ameweza kukutana naye na kukubali kuweza kununua mkataba wake ndani ya klabu ya Yanga, na kusema kwamba atamboreshea maslahi yake ndani ya klabu ya Simba pindi tu atakapojiunga na klabu hiyo. Sasa Feisal inaonekana tayari ameshaweza kukamilisha usajili wa dili nono ambalo ameweza kupewa na kiongozi huyo au mwekezaji huyo ambaye tunafahamu ni Mo, ambaye ni tajiri wa klabu ya Simba. Sasa huenda muda wote kuanzia sasa mchezaji huyo akaweza kutangazwa ndani ya klabu ya Simba kutokana na dirisha la usajili kwa limeshaweza kufungwa, lakini inachotajwa ni kwamba walikutana siku sita nyuma kabla ya dirisha la usajili kufungwa, na mchezaji huyo aliweza kukubaliana ndani ya kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, na mashabiki wameweza kufurahishwa na kitendo hicho na kusema kwamba wanamtakia kila laheri mchezaji huyo aweze kwenda kufanya vizuri ndani ya klabu ya Simba kutokana na uwezo wake mkubwa ambao yuko nao. Niseme tu bye bye, paka wakati mwingine. I'm out. Ciao.